الإمام الشافعي أسمى لا تأسفن على غدر الزمان لطالما رقصت على جثث الأسود كلاب لا تحسبن برقصها تعلو على أسيادها تبقى الأسود أسود والكلاب كلاب. Imeandikwa Bayanu Talbisi Aljahmiya fi Ta'sis Bid'ahim Alkalamiya au Naqlu Ta'sis Aljahmiya ta'lifu Abil Abbasi Sheikh Alislami Ahmad ibn Taymiyyah qaddasallahu ruhahu, ndio ilivyoandikwa hapa juu katika hiki kitabu Bayanu Talbisi Aljahmiya. Na nishaashiria mara nyingi, lakini jamaa huwa hawaelewi. Katika mujalladi wake wa kwanza ukurasa wa 568 anasema maneno yafuatayo, maneno hatari sana, kweni makini ahlul haq, nisikilizeni vizuri. Maneno yanayozungumzwa kuhusu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni mengi, mengine ya uongo na mengine ni ya kweli, lakini wanapindisha ule uhalisia wake. Kuna mshairi alisema inalhukuda wa intakada maahduhu falhiklu bakin fi suduri maghibu, chuki na husda, mtu akimhusudu mtu na akimchukia, basi ile chuki inabakia katika vifua, huwa haionekani, lakini inaweza ikaonekana kwa zile tasarufati zake, harakati zake. Mzungumzaji amesoma maneno na akayawaji kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kabla sijaeleza hayo maneno, niseme hivi kuwa wanawachuoni wetu wa ahlu sunnati wal jamaa sanudafi'uhum mahma kallafa hadha al-amru min al-awqat, tutawatetea mashehe zetu kwa yale ambayo tunaona kabisa hapa wametuhumiwa. Hatusemi kuwa mashehe zetu wako na isma, wamekingwa kama wasemavyo mashia kuhusu maimamu wao 12, kuwa wao ni maasumini na bila wao bwana hii dunia isingekuwepo. Haya ni maneno yapo kwenye vitabu vyao, na shia yote akitaka aje tumuonyeshe. Sisi tunaamini kuwa mashehe zetu wanapatia na wanakosea. Pale walipopatia tutasema hapa shekhe amepatia. Pale alipokosea tutaeleza hapa shekhe ameteleza. Na nia za wanaochuoni wao wanapoteleza hawakusudii kuteleza kuwa wawapotoshe watu, bali inatokea kwa sababu ndio asili ya wanadamu. Lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah imekuwa maadui zake wengi wanamnasibishia uongo ambao si wa kweli. Hata Ibn Battuta huyu ambaye anaitwa kuwa ni mtu aliyezunguka miji mingi sana, amemtuhumu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa mambo mengi ya uongo. Na huyu naye asema, asoma hayo maneno ambayo yapo kwenye kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kweni makini ahlul haq, nisikilizeni vizuri. Waqad balaghana, na hakika imetufikia sisi, annahum, hakika wao malaika, hina hamalul arsha, wakati walipobeba arshi, wa fawqahu aljabbaru, na juu ya arshi yuko aljabbara, ambako kwamba ni Mwenyezi Mungu, fi izzatihi, katika uchukufu wake, wa bahaihi, na uzuri wake, dhaifu walidhufika, walipata udhaifu, fi hamlihi, katika kumbeba, wastakanu, na wakasarenda. Angalia, yani walipoibeba arshi, wa fawqahu aljabbaru, yani itakidi kwa Mwenyezi Mungu yupo kwenye arshi na yuwabebwa hivi, zile zile intikale za Kiyahudi, na yuwabebwa hivi kama mnavyoona wafalme huo wanabebwa hivi juu juu, aitakidi kwa Mwenyezi Mungu namna hiyo. Subhanallah, subhanallah, ta'ala Allahu an dhalik. Maneno yasema hivi, waqad balaghana annahum hina hamalu al-arsha, malaika walivyoibeba ile arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa fawqahu al-jabbar, na juu ya arshi hiyo yuko Allah subhanahu wa ta'ala, fi izzatihi wa bahaihi,
dhaufu an hamlihi wastakana, wale malaika walichoka walidhofika, wajathu an rukabihi wakapiga magoti, hatta luqinu mpaka wakaambiwa waseme hivi la haula wala quwwata illa billah. Sasa mzungumzaji asema haya maneno ni ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Mzungumzaji ni kadhab, haya maneno si maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah licha ya kuwepo kwenye kitabu chake, bali Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kayanukuu haya maneno na kuyaweka kwenye kitabu chake. Na hata ukiyasoma tu hayo maneno utagundua kwamba pia si ya kwake, kwa sababu maneno yasema hivi, waqad balaghana, hakika imetufikia sisi. Waqad balaghana, na hakika imetufikia sisi. Waqad balaghana, na hakika imetufikia sisi. Waqad balaghana, na hakika imetufikia sisi. Manake yeye hii habari si ya kwake. Na ndio maana wanaochuoni wengi wanapoandika vitabu huwa wanawahimiza watu wasome mukaddima. Na sidhani kama hata huyu alisoma hicho kitabu kasoma mukaddima hicho kitabu. Musome kwanza utangulizi wa waandishi, Watul Buyuta min Abwabiha. Kwa sababu mara nyingi waandishi wa vitabu wanapoandika vitabu huwa wanaeleza, sisi tutakuletea habari ambayo tumesimuliwa kwa waliokuwa kabla yetu. Kwani tatizo ni mtu kusikiliza habari, ni kuipokea habari, au kosa lipo pale kwenye kuisimulia habari ya uongo? Sasa je, haya maneno ni ya nani? Haya maneno ni ya al-Imam Darimi rahimahullahu ta'ala. Ndio maneno yake, yapo kwenye kitabu chake Nabdhu Bishri au Bashari al-Muraisi. Nakdhu Bashari al-Muraisi, haya maneno yanapatikana humo, ni alimamu Darimi rahimahullahu ta'ala, si maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwayo mzungumzaji ajue kwamba haya maneno si ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anamzulia uongo. Mwanachuoni Ibn Abu Bakar Ibn Asakir kwenye kitabu chake Tarikhu Ibn Asakir asema, inna luhuma al-ulama masmuma, nyama za wanachuoni ziko na sumu. Wa'adatullahi fi hatki astari muntaqisihi maaluma, na desturi ya Allah katika kuvunja hoja za watu ambao ni kuwatia dosari maulama, ada ya Allah inajulikana. Na hakuna mtu aliwasema wanachuoni vibaya isipokuwa kifo chake pia kilikuwa ni kifo kibaya. Kwayo achukue tahadhari katika mazungumzo yake. Haya maneno si maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na biidhnillah, kama nilivyotanguliza kusema, kuwa chochote kitakachozungumzwa kuhusu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mfano wake katika maulama wetu wa Ahlus Sunnah, tukiona kuwa hiki ni cha uongo na kuna haja ya kukizungumza, tutazungumza, kwa sababu ndio kazi yetu. Kazi ya watu wa sunna kwanza ni ad-difa'u, kufanya difaa kwenye kitabu na sunna, lakini pia kuwafanyia difaa, kuwatetea walioibeba Qur'ani na sunna, lakini pia kuwatetea wale walioichambua Qur'ani na sunna, ambao ni maulama. Mashia wanajifanya wana akili nyingi sana, wameanza kuikosoa Qur'ani, wameanza kuwasema vibaya masahaba, wameanza kuwasema vibaya maulama. Kwa nini? Kwa sababu kama watawasema vibaya masahaba, wakisema masahaba ni waongo, masahaba si waadilifu, hivi kuna Qur'ani tena? Kwa sababu Qur'ani imetufikia kupitia masahaba. Sasa kama leo utaambiwa sahaba ni muongo, utamkubali hutomkubali? Hivyo hivyo wanakuja kwa wanachuoni, ukiambiwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni zindiq, ni rajulun kadhabu shirir, ni jitu liongo, hivyo utamkubali? Utamkubali kwa sababu ushajua ni mtu muongo. Kwa hiyo wanatumia njia mbalimbali katika kutetea hizi hoja zao na kutaka kuichafua sunna pamoja na watu wake.
Kwa hiyo haya maneno si ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Lakini je, haya maneno ni ya kweli? Ni sahihi? Maneno yamepokelewa hivyo. Na zimekuja hadithi zenye kuthibitisha hilo. Kuwa malaika wameibeba arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata kwenye Qur'ani imekuja wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma'idhin thamania. Kuwa malaika wataibeba arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi gani? Pale Allah aliposema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na atakuja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah yuko juu ya arshi yake, na hiyo arshi imebebwa na malaika. Yani walipoibeba arshi wa fawqahu aljabbaru, yani itakidi kwa Mwenyezi Mungu yupo kwenye arshi na yuwabebwa hivi, zile zile intikale za Kiyahudi. Tunaposema kuwa Allah yuko juu ya arshi yake na malaika wameibeba ile arshi, licha ya kuwa na uchuno anasema pia hakuna dalili za kuthibitisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala je amebebwa na malaika kwa maana ya halisi au yuko juu ya ile arshi. Kwa hiyo kuna khilafu kwa wanawachuoni wa akida katika masala hayo. Kwa nini? Kwa sababu kubeba kitu hailazimishi ubebe na kilichokuwa juu yake. Kwani leo mimi nikibeba mzigo ina maana nimebeba mpaka mbingu? Haina maana hiyo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa yupo juu ya arshi yake na arshi hiyo imebebwa na malaika, ni kwa maana pia malaika wamembeba na Allah. Kwa hiyo fihi kalam inda ulama, kuna khilafu kubwa kwa wanawachuoni. Haya si masala madogo tu. Huyu mtu anakuja tu amekunywa uji wake, amejifunga kilemba chake, azungumza tu kwa hamasa na nini, ajifanya msomi. Si hivyo shekhi, wazada tinu balla. Waarabu wasema wazada tinu balla. Haya ni masala marefu. Kwa hiyo ni masala ambayo hayapingiki kwa sababu dalili ziko. Kuwa malaika wamebeba arshi ya Allah na juu ya arshi hiyo yupo Allah mwenyewe. Sasa je, malaika wamembeba Allah pamoja na arshi yake au wamebeba arshi peke yake? Kwa sababu kubeba arshi hakulazimishi kukibeba na kilichokuwa juu ya arshi, kama vile ambavyo mtu akibeba kitu haina maana ya kubeba na kilichokuwa juu yake. Kwa ni masala ambayo kwa wanachuoni yamezungumzwa, na hata Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah pia kwenye Talbisul Jahmiyyah pia kitabu hicho hicho kaeleza. Lakini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mjuzi zaidi, baadhi ya wanaochuoni masala haya wamemwachia Allah mwenyewe, kuwa Allah ni mtambuzi zaidi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu ya arshi, na ndio maana kuna hata khilafu kwa wanaojioni kuwa je, tunaposema Allah amestawi katika arshi yake, kustawi je ni lazima kukaa? Hayo ni masala yamezungumzwa. Kwa ni masala ya kuna khilafu kwa wanaojioni, lakini Allah yupo juu ya arshi yake, yuko pahala. Sasa je, kwenye hiyo arshi yake amekaa, amesimama au amekaa katika kaifia gani? Hiyo tunamwachia mwenyewe. Lakini lazima tuamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu ya arshi yake amestawi. Ama kauli aliposema maneno haya ambayo yamenukuliwa na mzungumzaji akayaegemeza kuwa ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Na tumeeleza kuwa haya maneno si ya Sheikh al-Islam bali ni maneno ya al-Imam ad-Darimi. Maneno yasema hivi. Mahalu shahidi ni hapa. Nilisema kwamba Ibn Taymiyyah asema Mwenyezi Mungu aweza kuketi katika ubao wa mbu. Mukanipinga. Sasa sikilizeni haya. Asema walau kad shaa, lau Mwenyezi Mungu angetaka, lastaqarra ala dhahri ba'udatin fastaqallat bi. Angeketi akatulia katika ubao wa mbu kisha yule mbu.
لو الله انجتاكا ولو شاء لاستقر على ظهر بعوضة كما الله بي انجتاكا كوكا كتك مغنغ ومغو انجكا منينو هاي سيماتوسي ولا منينو هاي سيكشفا kwa mtu ambaye anajua vizuri dika katika mazungumzo, mtu ambaye amesoma vizuri balagha, mtu ambaye amesoma vizuri lugha akaielewa ufasaha wa mazungumzo, basi haya maneno hayana makosa. Walau kadisha, kuna lau, lau ange hakika angetaka. Hii inaitwa ni dharbu limithali bilmustahili. Wanaochuoni wanasema hii ni dharbu limithali bilmustahili. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul in kana lirrahmani waladun, ikiwa Allah ana mtoto. In kana lirrahmani waladun, ikiwa Allah ana mtoto. Fa ana awwalul abidin, basi mimi ni wa mwanzo katika kwenye kuabudu. In kana lirrahmani waladun, kama Allah angekuwa na mtoto. Mbona kwenye Qur'ani imekuja mfano nao ni matusi huu? Kwa hiyo tuseme Qur'ani imejaa matusi? Kwa hiyo ni qillatul fahm, uchache wa mtu kuelewa. Na unajua mtu ukizungumza kwa chuki, ile chuki yaonekana tu. Yaani mtu akizungumza, wajua wanasema hata bubu akizidiwa pia azungumza. Sasa kuna muda mtu akimchukia fulani, harakati zake zote tu na mazungumzo yake yote tu yataonekana kabisa kwamba huyu mtu yuko na chuki kwa fulani. Kwa hiyo haya maneno walau shaa walau kadisha, lau Allah angetaka, lau angetaka, haya si maneno ya makosa, kwa sababu kwenye Qur'ani pia imekuja qul in kana lirrahmani walad, kama Allah angekuwa na mtoto, basi fa ana awwalul abidin. Kwa hiyo ni maneno ambayo yamezungumzwa, lakini wanaochuoni wanasema kuna muda kupigwa mfano kwa jambo ambalo haliwezekani, na hii ni jaizun, inajuzu. Hata Mtume si aliambiwa la in asharakta, kama Muhammad utafanya shirki, ilikuwa iwezekana Mtume afanye shirki? Haiwezekani. Lakini dharbu limithali bilmustahil, ni kupiga mfano kwa vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo haya maneno ni maneno ya alimamu Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala. Lakini ajabu ya hawa watu, ajabu ya hawa watu wanaosema kuwa Allah fi kulli makani, Allah yupo kila sehemu. Neno, zingatia neno fi kulli makani, katika kila sehemu. Manake msikitini yupo, kama ni masokoni yupo, ndani ya nyumba yupo, kila kona yupo, si ndivyo? Fi kulli makani, kila sehemu, kila sehemu yupo. Halafu watu hao hao wanatuambia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala la tahwihi aljiha, Allah hafunikwi na kitu, Allah hawi ndani ya kitu. Sasa je, nikisema Allah yupo chumbani, tunasema Allah yupo kila sehemu? Nikisema Allah yupo nyumbani kwangu, hii ina maana gani? Maana yake yupo ndani ya kitu. Je, itikadi hii ni sahihi? Kwa hiyo wanachokataa, hawajui wanachopinga na hawajui wanachothibitisha. Sisi tunaoambia Allah subhanahu wa ta'ala fauka al-arshi, yupo juu ya arshi yake. Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake. Allah hayupo kila sehemu kama wanavyosema hawa watu, kwa sababu itikadi hii ni itikadi ambayo ni fasidi. Kwa hiyo wale ambao wanamchukia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wajue bado hawawezi kumfikia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwanza kwa ilmu na kwa jitihada aliyoifanya mpaka akaitwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wewe hata ustadi hujaitwa, yeye kaitwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Umma umekubali ilmu yake, umma umenufaika na ilmu yake, na hata hao wenye kusoma vitabu vyake pia wananufaika na ilmu yake. Ndio maana akaitwa
na watu wakakubali lakabu hii ya kumuita Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na hata kwenye kasida yake anasema ya sa'ili amma dhahabi wa aqidati ruziqa al-huda man lil-hidayati yas'alu hubbu as-sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddati al-qurba biha atawassalu. Kisha akasema qubhan liman nabadha al-kitaba wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-ahtani. Anasema ewe mwenye kuuliza ya sa'ili am madhhabi wa aqidati, ewe mwenye kuniuliza kuhusu madhhabu yangu itikadi yangu, ruziqa al-huda man lil-hidayati yas'alu, yule anayeuliza mwongozo basi huyu ameruzukiwa mwongozo. Mtu ambaye anaulizia haki basi huyu mwongozo ameruzukiwa. Hubu sahaba, kuwapenda maswahaba li madhhabu, kwangu ni madhehebu ndio njia yangu. Wa mawaddati alqurba biha atawassalu, lakini pia kwa kuwapenda mawaddati wa mawaddati ahli alqurba biha atawassalu, na kuwapenda watu wa nyumba ya mtume mimi natawassali. Wewe unamwona Sheikh al-Islam ni mwenzako? Al-Imam Shafi'i asema la ta'safanna ala ghadri zamani la tu'alama rakasat ala jufati al-usudi kilabu la tahsabanna biraqsiha ta'alu ala asiyadiha tabqa al-usudu usudu wal kilabu kilabu. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ana maneno mazuri kabisa. Asema wewe usione mbwa wakazunguka zunguka kwenye mizoga. Kwa nini? Kwa sababu simba atabakia kuwa ni simba na mbwa atabakia kuwa ni mbwa. Huyu ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Mtu anukuu maneno kwa namna anavyomchukia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, asema haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Soma vizuri wewe. Acha chuki kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.